serio. Basi tutaanza ibada yetu hapa ya Jumapili ya Matawi. Kanisa linatualika kwamba juma hili ni juma takatifu ambapo Kristo anakwenda kuteseka, kufa na kufufuka. Kwa hiyo tuombe rehema kwa Mwenyezi Mungu ili tuweze kufufuka pamoja naye. Na pili, basi nichukue nafasi hii kumkaribisha Father David wa shirika la SMN ambaye anashiriki pamoja nasi katika ibada hii takatifu ya misa. Karibu Father, uongoze ibada takatifu ya misa. Pat Kundenza, Suzana Wambura, anahumba roho ya marehemu Benadi Wazuri na marehemu wote wa familia na wale wengine awana wa mundezi wapumzike kwa amani. Familia ya marehemu tangu alipomuita bila kusahau wanafamilia wengine walio pendangu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Bwana awe nanyi. Mioyoni mwako. Ndugu na dada zangu, toka mwanzo wa kipindi cha Kwaresma tumetayarisha mioyo yetu kwa kufunga na kuwatendea watu mema. Leo tumekusanyika tupate kwanza kukumbuka pamoja na kanisa zima bila fumbo la Pasaka la Bwana wetu, yaani mateso na ufufuko wake. Maana aliingia katika mji wake wa Yerusalemu apate kulitimiza fumbo hilo. Kwa hiyo tumfuate Bwana tukikumbuka kwa imani kuu na utaji kuja kwake Yerusalemu. Nasi baada ya kushiriki msalaba wake kwa neema yake, shiriki pia ufufuko na uzima wake. Tuinue na kauli yetu juu na tuombe. Mungu Mwenyezi wa kilele, niyatakase matawi haya kwa baraka yako. Nasi tunaofuata Kristo mfalme kwa shangwe, tujalie tufike Yerusalemu ya milele kwa jina lake, anayeishi na kutawala milele na milele. Amina. Hosana, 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 hosana.
mwana wa Daudi. Hosanna, mwana wa Daudi. Hosanna, hosanna, mwana wa Daudi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohani. Walipokaribia Yerusalemu na kufika Bethfage katika mlima wa Mizeituni, Yesu alituma wafuasi wawili, wakawaambia, nendeni katika kijiji kilicho mbele yenu, mara mtaona punda amefungwa na wanapunda pamoja naye. Wafungaheni mizee, na kama mtu akiwaliza sababu jebuni, Bwana anawahitaji, mara atawatoa. Hayo yalitendeka hivi kutimiliza neno la nabii alisema, mwambieni hiki Sioni, tazama mfalme wako anakuja kwako, ni mpole na amekaa juu ya punda. Na mwanapunda tu nabii wa Nazareti ya Galilea. Injili ya Bwana. Tumshukuru kwako e Kristo. Alipata kumkaribisha sisi leo. Na furaha kabisa. Hata wao walikuwa na furaha siku tatu baadaye wakafanya nini? Wamtumikisha. Basi mwema. Naomba sababu pale kanisani sana katope sana kufuata hiyo njia kwenye ile rafu iko pale, ndio barabarani kwa control traffic, alafu kisha kuingilia sana kwa hiyo. Kwa hivyo tusirudi huku, tusikimbilie kuketi kufanya maandamano. Hosanna, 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 Hosanna,
kama Mungu mwenye uwezo mwenye ukuu, nani kama Mungu.